Hello, hello, bakunzwa. Eric Burundi TV ndabaramukije mwese umwerere ya mahoro y'Imana akomeze kubana namwe mwe mudukurikana uko buke uko buje kuri Eric Burundi TV ndakubwira ati ikomeza kudukurikana ukurikana ibiganiro byacu byose bica kuri Eric Burundi TV nje kibudi kibenga myama simba from city from south ya ntarebo manuko ndakuzana ibiganiro bimeze neza aho buherutse nari kumwe na team Sauti Ya Busara turi mu rutana aho baragiye gufasha umumera raha yari yahuye n'ikibazo uvuga ati akazi ko gufasha niko kazi kabo barakunze kubikora ariko twibuke yuko n'abaririnzi bakomeye cyane bafite ama video ameze neza cyane ku rugero rwiza cyane rero ndagutumiye ukanda subscribe kuri Eric Burundi TV no kuri Sauti Ya Busara soko batanu yes yeah duhere mu kujye duhere mu kubavu kokote pa reka duhere ino ugiyace tuza ngaha bro nimpe n'impore Sauti Ya Busara kandi Sauti Ya Busara yame mu kiganiro yes turahuye kandi yes nataka tuende kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu ndo lugha ambayo itaweza kutusaidia sisi tuongee vizuri kwa kuji kwa kujipanua yeah Sauti Ya Busara kufika hapa Bujumbura yeah. Na kufanya mambo makubwa kiasi ya kwamba tunafahamu kwamba vijana wengi wanaofanya kazi mnayoifanya wengi ni wazao wa hapa nyie inakuwaje nyepesi kwenu mkiwa sio watu wa humu ni kwamba kikubwa kwanza kuona uwezo. Alafu pili. Haijalishi kwamba unaishi hapa ndio ufanye mambo mazito. Lakini kuna msemo ambao unasema unasemekana kwamba jogoo wa kijijini hawiki mjini. Kwa kuna chukuliaje? Ah hiyo kwanza mimi naipinga sababu unajua sometime ukiangalia wengi ambao wamefanya mambo mazito na makubwa zaidi. Ni from vijijini. Ndio wanakuja wanaliwasha. Wanakuja wanaliwasha kabisa. Ngoja tuzungumzie nyimbo yenu mpya ambayo mme drop majuzi kati. Yes, yes. Ni nyimbo ambayo ilikuwa ni nzuri na ni nzuri vile vile. Yeah. Na tulikuwa tumewazoea sana kipindi cha nyuma kusikia kwamba team Sauti Ya Busara mpo kwenye management. Yes. From now tulisikia kwamba kuna tafaruki ambayo ilitokea hampo kwenye management ambayo ilikuwa inawaongoza. Yeah. Hivi kwa sasa mmesimamaje? Sisi tumesimama vizuri ndio maana kwa tumeachia kitu kikali japokuwa hatupo kwenye management. Yeah, mnawezaje kufanya kazi hiyo? Sisi tunaweza sababu unajua siku zote penye nia pana njia. Kwa hiyo sisi hatuwezi kukata tamaa. Aweza tuseme kwamba management hayupo. Aweza tumeshachana, eti tuache kufanya kazi. Lazima tuzifanye sababu sio wenyewe tuna management. Okay, Sauti Ya Busara. Yeah. Kipindi mpo kwenye management mlikuwa mnatoa video lakini yeah. Kipindi mmetoka kwenye management mkatoa video nzuri na yenye quality kuzidi video ambazo mlikuwa mnazitoa mkiwa kwenye management. Yeah. Hili tunaweza tukafahamu tufahamu nini hapa? Unajua ni kwamba kwanza kikubwa ufundi wa cameraman. Na istoshe sawa tulikuwa tunafanya na video zilikuwa zinakuja. Pale tulipokuwa kwenye management lakini sio bora kama video umetoa majuzi kati. Yeah, ile ndio kweli kwenye viwango sababu muonekano wao wake ni mzito zaidi ya. Okay, twende hapa. Kuna mwanadada ambaye mpo naye kwenye kwaya. Yeah. Yule mwanadada leo sikumuona sijui sababu gani. Atakuja atakuwepo. Yupo njiani anakuja. Ngoja tubadilishe twende kwa Jordan. Yeah. Jordan. Yes. Neno Sauti la Busara lina maana gani kwako? Neno Sauti Ya Busara maana gani kwangu? Kwangu naweza kusema ni jina kubwa kwa sababu ndio limenifanya anda limenifanya niwe Jordan kama Jordan. Yeah. Yes. Jordan, mimi kipindi cha nyuma kidogo nilipokuwa nasikia blaza zangu na sijamuuliza jina lake, nilikuwa nasikia wanamuita Sauti Ya Busara. Yes. Nikaja kusikia kwamba na bendi inaitwa Sauti Ya Busara. Ndiyo. Hapo tupe mwanga. Sijamuuliza huyu, nimependa nikuulize wewe. Tupe mwanga. Sauti Ya Busara ni nini? Na Sauti Ya Busara ni kitu gani? Okay, hapo kitu ambacho naweza kusema maana kwamba yeye mpaka kujiita Sauti Ya Busara. So maana kwamba ni ndio jina lake halisia. Aweza neno lake halisia. Make hiyo Sauti Ya Busara imekuja kupatikana kupitia kazi anayoifanya. Aidha kazi tunazozifanya. Ila jina lake halisi sio hilo. Je, ana jina lingine tofauti na hilo? Yeah. Ambaye ni jina la kazi. Aidha jina linafahamika kama ni la kijobu. Yeah. Haitha na kutafutia ugani. Ngoja twende hapa. Yes. Tumeona majuzi kati kipindi mnatoa video yenu. Ulitumika kama muigizaji. Yes. Hivi kipaji cha kuigiza ulitoa wapi? Ya, mina waza kusema kipaji cha kuigiza siyo cha kutafuta, haitha kutafutisha. Kwa sababu mimi
ni mwana industry. Okay. Either wanaweza kusema kwa ki French mwana artist. Yeah. Okay. Kwa hiyo nikishakuwa mwana industry ni maana kwamba nina uwezo wa kudunga vile vitu ambaye vinamfaa mwana industry either mwana artist. Twende hapa. Yes. Mmetoa video baada ya siku kadhaa tukaona ka movie, short movie. Yeah. Eh, ni kweli ndio mnataka muingie hata kwenye movie au mtabaki kwenye kuimba tu kale ilikuwa tu nikufurahisha mafanzi wenu? Yes, swali zuri sana. Maana kwamba sisi kwa kuimba ni vita ambayo ambavyo Mwenyezi Mungu alitubariki navyo. Kuigiza pia ni vita ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia pia. Kwa hiyo kwenye nafasi ya kuimba na kuigiza ni vita ambavyo tutakuwa tunavidunga kwa wakati aidha kwa muda. Lakini kazi yetu aidha na nafasi yetu ya jobu ni upande wa kuimba, lakini tukipata nafasi aidha chance ya kuigiza tunalipua bomu. Sasa ngoja tudili hapa hapa. Yes. Ina maana hatutoki ila narudi kwa mkono wa kushoto. Kuna kitu ambacho nataka ukifahamu kwenu. Hivi nyie mwanzo kabla hamjakaa kwenye kundi moja mwanze kuimba. Kazi gani mko mnaifanya? Nakuja hapa kwa Sauti ya Busara mwenyewe. Yes. Yeah, ni kwamba kabla sisi hatujaanza kuimba. Sema kwa, sio kwanza kabla hatujaanza kuimba. Sisi tulikuwa tunaimba. Kabla ya hamjafahamiana basi. Mlikuwa mpo kwenye kategori gani? Kwenye kategori gani? Tulikuwa kwenye biashara zetu. Yeah. Video ni biashara. Music is business. Yeah. Hivi faida mnaipataje nyinyi kwenye industry ya muziki? Ah, sisi faida tunayoipata ile kufanya show. Kufanya show. Faida inakuja ni pale pale. Yeah. Ngoja turudi hapa kwenye other place. Yes. Tunakuja kwako. Thank you. Hivi tukizungumza muziki. Yeah. Mzuri. Ndio. Unakuwa unaashiria kitu gani? Tukizungumza muziki mzuri, mtu akizungumza muziki mzuri, anakuwa anaashiria malengo gani? Yaani kusema muziki mzuri aidha kumaanisha muziki mzuri, naweza kusema yeah. Ni message. Message, ujumbe. Yeah. Okay, ngoja tusimame hapa. Turudi kwenye swala la management. Yeah. Kuna msemo ulikuwa unasemekana kwamba management wenu alikuwa ni mmoja kati ya nyie alikuwa na mahusiano na alikuwa na mahusiano na nyie ya kimapenzi. Kipindi huyo meneja wenu amekuja huku aidha kuolewa kufunga ndoa ndo ikadhua tafaruki, inawezekana kwamba kuna mmoja kati yenu alitemwa na management wenu ndo mkaamua kusambaratika. Tupe mwanga, naongea na CEO wa Sauti ya Busara. Alikwamba lini? Sio kwamba tulikuwa na mahusiano, hapana. Mahusiano ilikuwa hapo, sema tu ilikuwa ni kikazi, lakini unajua sometimes mtu anaweza kufanya kazi kwa malengo yake fulani, kwa kitu ambacho anachokitaka yeye kama yeye. Sasa hiki kibuma hapa. Tunarudi hapo hapo. Mimi naweza nikampigia hata simu. Sa. Management wenu. Tukaongea hapa kwenye kipindi. Nataka nijue chanzo cha nyie kutokana na management wenu, kutokana na uongozi wenu ilikuwa nini, nakuja kwa Jordan. Ya, mimi naweza sema chanzo cha kuadhana cha kuachana management ya cha kwanza naweza kusema ni kuingia kwenye majukumu mengi. Yeah, aliingia kwenye majukumu mengi. Twende kwa ile hapa la msaada. Kipindi mpo ndani ya Sauti ya Busara, kipindi mnaongozwa na yule mama, naweza kusema ndo manager, ndo ninasikiaga hivyo, simjui. Unaona? Ndio. Mpo naye, mlikuwa mnafanya mambo ya kuenda kutoa msaada sehemu tofauti tofauti. Na inasemekana kwamba yule mama ndo alikuwa anatoa pesa zote. Na huko mnaenda hamumtaji kwamba yeye ndo anatoa pesa kwenda kutoa mchango. Hilo nao tutaka watu wapo wanatutazama pale, ni mamilioni ya watu. Wagundue ni nini. Wapo wanatazama kwenye runinga hapa. Kuna hapa, kuna pale. Unaweza kutazama popote. Tuambie. Ni kweli yeye ndo alikuwa anawapa pesa, baadaye mnakuja mnamzunguka mnajitaja kama nyie ndo mna support au mnyie? Tupe mwanga. Sio. Tunaanza kwa kwanza, tunakuja kwa Jordan. Yeah. Ni kwamba mimi kinaweza nikasema. Wajua siku zote watu mtu anaweza kuzungumzia kitu ambacho akielewi au hakijui. Toa pesa alikuwa anatoa. Na si kwamba ni kwa kila kitu, hapana. Sababu ukienda kuangalia hata vile kama hivi tumeachana naye. Simona kama kazi zinaendelea. Niliona hata kwenda kusaidia mlienda. Yeah. Mkajitoa. Mpaka Makamba tumeenda. Mkaenda Rutana. Tumeenda Rutana. Yeah. Mpaka sasa hivi bado tunaendelea na ni muonekano mzito.
kama makamba unaona tumefanya kazi kubwa sana sababu walikuwa zaidi ya watu 50. Na hiyo tumeifanyia kazi. Tumeifanyia kazi. Si kwamba yule management tulikuwa tumzungumze tu, kwa tunazungumza. Kwanza ile alikuwa anatoa order, okay. Ni hapa ni 1 2 3 mnatoka hapa, ni sehemu hii na hii. Kwa hiyo okay, Jordan nakuja kwako. Mimi leo siwahurumi. Leo ni maswali tena magumu mazito. Kwa sababu nataka tuelewe. Turudi kwenye muziki. Naenda na changanua na kuja kushoto naenda kulia. Turudi tuongelee hili swala la muziki. Safi. La muziki wenu. Kipindi cha nyuma mnatoa video ambao sio quality sana. Mmeachana na manager mkatoa video yenye quality kubwa. Kitu nataka ukijua ni kitu kimoja. Pesa mlizokuwa mnazitumia kwenye video zilizopita ndio pesa ambayo mnaitumia kwa sasa au mliongeza budget? Mimi naweza kusema, unajua siku zote unapokuwa ukifanya kazi na director aidha na DJ fulani, kadri siku zinavyozidi kwenda na technology inazidi kuwa kubwa. Ehe, kwa hiyo nahisi kipindi cha nyuma kidogo ilikuwa bado ile teknolojia ya wanafunzi ambao walitoa kwa mwalimu fulani. Lakini kwa sasa ikawa kuna ila ambaye alijiongeza yeye kama yeye kiakili yake mwenyewe, kasema bila kuachana na hii hapa tuweke movie, acha niende ili mambo yawe social. Okay, twende hapa. Nyie ni vijana ma handsome sana. Handsome sana. Ukizungumza vijana wa handsome waimbaji kweli kabisa, mna kila sifa. Hivi kuhusu hawa kina dada na nyie ni watumishi wa Mungu, waimba gospel, watoa injili. Mnawezaje kujikinga nao madada zetu, bro? Alikuomba hawa tunajikinga nao kutokana na kuwa watu tunaofanya kazi nao ni masista zetu. Sasa imani kwamba uwezi kumtongoza sista wako, hapana. Anasema wale wengine kwa sababu nyie si watu wa mtandaoni. Hawa wengine. Haujia kutongozwa na msichana? Mimi. Hiyo inatokea. Ishae kutokea, sio mara moja. Unachukuliaje pale unapotongozwa na msichana? Bwana. Unaweza naona kama zarafu. Unachukuliaje msichana anakuja kukutongoza, wewe unamchukuliaje? Mimi namchukulia kama vile anacheza. Sababu wewe unatongoza yule mwanamke. Jordan, ushia kutongozwa mara nyingi? Siwezi kusema uongo. Hiyo ni kweli ishatokea na ipo. Ulimkubali? Kukubali. Kukubali kuna njia moja au mbili. Kukubali kukataa kutokana na njia ambayo imeipita wakati wa kuingia, aidha ukiingiza gear. Okay, Jordan hajaoa. Bado kijana. Bado ni kijana kabisa. Unasumbua madada zetu sana. Hapana, siwasumbui. Unasumbua madada zetu. Wasumbui. Sababu ya kutokuoa ni ipi? Sababu ya kutokuoa mimi bado ni mwana harakati. Sababu ya kutokuoa. Sasa ukioa harakati utaisha. Harakati haiwezi kuisha, lakini kuna mambo ambayo sijaweka sawa. Unampenzi lakini. Ampenzi sana. Mpenzi sana. Jamani, wewe njoo. Unampenzi hauna? Eh? Unampenzi hauna? Eh. Yupo naye. Unaye. Mimi sina. Yule mafundi sinao. Okay, basi ngoja twende ili tumalize kipindi. Lakini kabla hatujamaliza kipindi, ningeomba mtusaidizane. Tuambie mafanzi wetu hapo nitazama kwa sekunde hii wa muda huu, watarajie kitu gani kizito kutokea ndani ya Sauti ya Busara? Ndani ya Sauti ya Busara kuna kuja kwanza project moja ambayo ni kubwa sana kuliko chote kile. Naweza kusema haijawahi kupatikana duniani aidha kuweza kuonekana aidha kusikika. Cha kwanza kuna ngoma inaitwa Dhambi. Ambayo tayari ni moja project ambayo inarekebishwa na muda wote inaweza kutoka hiyo kiwa ni next week aidha after next week. Inaweza kuingia mtandaoni. Mtandaoni nafika. Baada hapo kuna ingia ambaye ni songs ambaye imetengenezwa kwa udijitali mkubwa zaidi kuliko kama wanaita fundo moto nyundo. Twende kwako sasa, twende kwa ili tumalizie. Ngoja tumalizie kwako afu tuje tupige maswali mawili tufunge kipindi. Ni mziki mnaofanya, mnafanya mziki wa gospel, na huko nyuma kidogo tunafahamu kwamba expiration ya nyie kuimba ni kutokana hata mnapotoka kule kuna waimbaji wakubwa ambao walihiti, wakina Danielson, wakina nani walihiti mbele yenu. Na huenda katika ukuaji wenu katika sanaa, huenda hata wao mlisoma vitu vingi tokea kwao. Sasa hata tumfahamu kitu kimoja. From today, Danielson yupo. Na wengine wapo waimbaji, akina Marehemu Matono, kuna hao wengine sio wengineo, wapo. Mwimbaji gani kipindi kile cha nyuma, kipindi unaingia kwenye uimbaji wako ili uanze kuwa msanii wa Mungu ndio wanawaita? Kitu gani kilichokokota kutokana na wale waimbaji ambao walikuwa wakubwa kipindi kile bado upo mtoto wewe? Ni kwamba nini? Mimi naweza nikasema kwamba kwanza kabla ya kipindi kile sisi tulikuwa na fundi moja.
Kwa naitwa kimamba. Kimamba. Yeah. Method. Method Jeremy. Yeah, yeah, yeah. Au mpiruka. Sasa tukuja kufanya mambo kila mmoja kivya kivyake. Tulifanya bendi sawa. Nataka nikupige swali. Twende. Sogea hapa. Nataka nikupige swali. Tulipokuwa kwenye bendi, unajua siku zote lazima kwanza kuna wakati mwingine kila mmoja lazima haso kwa aangalie kwanza apime uzito wa uzito wako kivipi unaendaje. Unaona? Basi mambo ndo tukaanzisha hiyo. Okay. Twende hapa kwa muziki wa Sebene, ndo muziki mnaoimba nyie. Sebene kichangwa na rumba. Mimi sio mwimbaji sana, ila nasikia kama nyinyi mnapiga Sebene, waimbaji wa gospel. Hasa Sebene inatoka mkoa wa Makamba Nyanza. Sawa. Ndio kuna Sebene hapa Burundi ya gospel. Hivi kwa nini nyie wote waimbaji wa Sebene muondoko wenu unakuwa ni mmoja? Kwako kwako. Tumalize kipindi. Kwa kutembea aisa kwa kuimba, muondoko wa kuimba, mjisi mnavyoimba Sebene yenu, mnaimba kwenye staili moja. Asikuwa mali hapana. Ukichukua Denilson. Yeah. Ukichukua Metode. Yeah. Ukichukua mwingine. Muimba Sebene. Kama kweli hawajawagundua, unaweza kufikia wewe ukiimba anaweza kusema wewe ni kama asikia audio anaweza kusema wakisikia wewe anaweza kuzani ni wewe. Akisikia anaweza kuzani ni wewe. Kitu gani kinasababisha mnakopiana hivi? Ah, ni kwamba inatokana kwanza sauti. Unasikia kama hata hii ni sauti ya mkazo hii. Sasa sauti ikisema niachie lazima utaelewa kitu. Sasa sema lakini kuna kuga na utofauti kama ni mtu ambaye ashawahi kusikiliza hao waimbaji wote kunakuwa na utofauti. Asante sana. Ya, ndugu wapenzi wafuatiliaji wetu wa television yetu, nakwambia kwamba ilikuwa ni mimi Chibudi Chibdenga mnyama Simba from City from South in Harimu Manuko. Utari bwamboni numusu wambo inarikuma na Sauti ya Busara. Genda kuri YouTube ano masaha nyene. Ukande subscribe kuri Sauti ya Busara ndiba zanu uko. Yes. Utiwa geno uko reportage na komentari mundiri mbo zaabo wakomeza gusohora. Turuwa kundachane. Yari jeo in Harimu Manuko. Behind the camera, say my cameraman.